Halfway up, halfway down, we remember the one and only Dennis Brown. Big tune. Yeah, ja melody up with four months. Na some fit here. I went on many fresh as I una like, bro, you know. Ukorada or Dennis Brown. Yeah, of course, man. You can't go wrong when it's Dennis Brown. Hey, listen, my brother. Una just as zingine, you don't even have to say too much. Yeah, I know Dennis Brown is one of your favorites. Na najua pia kuna wakenya wengi wako kwa hiyo game. Yeah, wana feel your energy of Dennis Brown. So I need to... You know, there's no reggae playlist that isn't that is full without a Dennis Brown tune. For shades of, for shades of. Yeah, man, yeah, man. Yeah, Joe. So, third hour of the show going down right about now. Corner to join. It's all about Mjadala Koto Public Opinion. Lakini leo, we're not going to have Mjadala Kawede. Leo tuko na bado MVP report. Mm-hmm. And of course, it's a fire conversation with the one and only Ndungi Kisuku, is a human rights defender and award-winning actor as well as a politician. It's all about why Kabete MP is being recalled by the constituents. Karibu sana, my brother. Asante sana na shukuru. I'm Bele happy bete to be here. Hey, napendo tishow maze. Yeah, he's Jamhuri wewe. Jamhuri wewe. Amesema Kabete, you know. Hey, representing. Jamhuri wewe, Jamhuri wewe nule cha luko majuu, si ndio? Hey, ule kwa New York. Hey, na mezianga kwa New York, Jamhuri wangu sana. Yeah, fiti. Ni boy ambaye anapenda Kenya sana. Sana. Yeah. Sana nchi yake na ni mzalendo. But then nimecheck his designs. I've seen his work a lot kwa social media, man. Wakenya wanafanya kazi fiti sana huko nje, making us proud. Yeah, kabisa kabisa, you know. Kimathi Jamhuri where has been in this street for too long, for a long time. That's right. Na amekuwa akifanya designs, you know, kuvalisha, you know, wasanii, akina 50, yeah, akina yeah. Jay-Z, yeah, bro. Yeah. Anavalisha man. Unaniambia kwa 50 Cent amekuwa Jamhuri where. Whenever Kenyans are given an opportunity ya kuthrive, yeah. Ya kukua innovative. Yes, exactly. Buddha, we are some of the, creativity ni mingi. What do you think is the biggest problem to this this problem? So, yeah, I mean to this issue, yeah. Mm-hmm. Kenyans just not thriving. Somehow, ukichiketa jana likuwa na majenzi flani hapa hivi. Some very young guys. Na walikuwa very expressive about their issues, history ya maandamano. Then they're saying if they could get an opportunity ya kuenda majua. But as much as they love their country, yes. You know, are you surprised when young Kenyans are talking like that? Well, the main thing ni system ndio imetuharibia, ndio imeharibia my youth, because system yani iko design fulani ni ya kusuffocate. System vile imeundwa kwa miundo ya kikoloni. Hatujai decolonize. Mm-hmm. Na hiyo ndiyo problem ambayo tuko nayo. Mm-hmm. So unapata ya kwamba the first katiba tulikuwa nayo ilikuwa imeandikiwa Lancaster. Mm-hmm. Ile ambayo mpya tumepigana, tukapigana, you know, I was in that struggle, you know, I was a Gen Z then. Yeah. Gen X. For real. Yeah, man. Lakini nice, tumepata freedom kona ile time ya Wangari Maathai. Yeah. Tulikuwa tunafaitia the freedom and the release of political prisoners. Mm-hmm. I was like 19. Mm-hmm. So from that point, kuona that we are able to change because waliachiliwa, you know, 42 political prisoners were released after a struggle, sustained struggle ya 1 year pale Saints Cathedral, yeah. Because there were mothers were kicked out of Freedom Corner, wakaenda all Saints Cathedral at the basement. So we stayed there consistently for 1 year. That's and amazing. After that wakaachiliwa. So that's when we started realizing, oh, we can change better. You can change for the better. We can change bigger things. Yeah. And so it's the same thing that I would like to tell the Gen Z. Hii kitu ni marathon. Yeah, next week kama hili mambo itachange hapana. Ni tukue consistent. You know, it's interesting unasema ni marathon kwa sababu kuna challenge tupige simu when we had just started the show anaitwa Nyanduko kutoka Molo. Now alikuwa anasema, you know, Kev, I'm not so happy about history ya maandamano kwa sababu ma Gen Z's who are the future of our country wamekuwa victimized, the casualties, the losing lives. Yes. And those are great Kenyan lives zenye tuna need, you know, so that we can continue being productive, ndo tuendele kuchange game. Yeah. And so, I you know, everyone has a right to an opinion. Mimi kasema, okay, fine, that's how you see it. But, you know, some of these things, unfortunately, kuna kuangana casualties. It's never it's never smooth Ndiyo. Run. Yeah, it's so ukisikia watu wanasema, you know, it's not a good thing, maandamano hawa dying and nini. Well, what are your thoughts? My thoughts is exactly what you've just said. Mm-hmm. That you know, kwenye struggle lazima sengine kuna kuwa na casualties, na sio mapenzi yetu. So hatufurahi sana ya kwamba when you're fighting for freedom you have to die. You don't have to die, but system saa yote ni lazima I make sure that imeua watu kadhaa, and that is very sad that right now tuko na 42 youth ambao wamekufa. Yeah. Wakiongozwa na Rex Masai. Mm. He was the first one to fall. You know, lakini hai justify anything kwa serikali kusema kwamba youth ndio walikuja wakafanya hivi na vile. The thing is that we must trudge on. Hata wakitufinya aje, we must trudge on. We must rise and continue to fight. So the thing is,
haimati ni mara ngapi unaanguka. Mm-hmm. Ile ambayo una rise, hiyo ndiyo inamata. Mm-hmm. And these people, especially hii wakati ambapo tuko kwa hii Gen Z revolution. Mm-hmm. Tuko, tuseme katikati ya battle. Okay, so right now tukianza kutishiwa then tuanze kurudi nyuma, yeah, then it means we will die more. Lakini tukiendelea itamaanisha ni lazima at some point something's gotta give. Yeah, and we know that tulianza na finance bill. Mm-hmm. Na nasema tulianza because we are all Kenyans, right? Yeah. So mimi ni baba ya Gen Z. Mm-hmm. Mimi ni Gen X. Na nilipigana, you know, during the Moi time. Moi heart. Time, my friend, ilikuwa mbaya kuliko this time. Mm-hmm. But yeah, sasa vile tunaona ni ya kwamba mwenye yuko in power right now, anajaribu kumatch mwenye alikuwa in power from 78. Yeah. Lakini katiba inakataa. Mm-hmm. Because Moi did not had the katiba, yeah, ambayo inamkubalisha kufanya hizo brutality. Mm-hmm. Lakini hii katiba ambayo tuko nayo haikubalishi Ruto kufanya mauaji ambayo inaendelea ya watoto wetu in the streets. So it's time for the Gen X na wale wako hapo katikati na parents sasa ku rise. Tuanze kuuliza why is this dude killing our children? Exactly. So tushikanishe hii struggle so that tusiseme watoto ndio wako kwa street. These are not just watoto, these are grown-ups ambao wanaona the future of Kenya. Yeah. Ambao wako very innovative like we are saying. Mm. The only thing hawana ni nafasi ya kupumua. Mm. Hawana space ambayo wanaweza fanya mambo zao za talent. Mm. Hawana space ambayo mitaani, you know, ukienda Murang'a, ukienda Nyeri, ukienda Molo, ukienda Kapsabet, we have to see vitu ambazo zina accommodate ideas za the Gen Z. Absolutely. But if that doesn't happen, bas sisi tutawajoin na tutakuwa kwa street all through and through. No relenting. If you relent, you die. You relent, you die. Na bayi sayi ndunyu kicheki vile mambo inaenda. Sunona kama prison kama amelegeza kamba kidogo. Mm-hmm. Ameanza kusikia vile watu wanataka. Yeah. Na kitu kila kitu watu wanataka. I mean, come up with austerity measures. Hey. Yeah. Well, you see, if you look exactly like what this Gen Z revolution is demanding, they are saying a slogan ambayo kila mtu wako nayo, Ruto must go. Mm-hmm. So if he's relenting, kama ameanza kulegeza kamba, kama ameanza kusikiza, then afanye exactly that. Okay. It's only, I think hiyo ndiyo demand ambayo yuko kwa meza saa hii. Mm-hmm. Amekataa kudissolve parliament. Mm-hmm. So as in Kabete, what you're doing is that tunamsaidia kudissolve recalling our MP, Mr. Githua, James Wamashukuru. Mm-hmm. Now, that's actually the conversation sasa we're heading to. Kwa sababu kuna watu wengi pia wamesema they're gonna follow suit whatever's happening in Kabete. Unfortunately, pia tuliona watu walikuwa na salimia, quote-unquote, the members of parliament. Mm-hmm. But, back to Kabete, mbona wase wa Kabete, the constituents led by yourself, mbona mnataka kurecall your MP? Well, one is that tuko team ya watu wengi. Why we are recalling our member of parliament, James Githua Wamashukuru, is because amekiuka maagano ama makubaliano ambayo tulikuwa nayo na yeye. Hii ni mwaka ya saba ambaye ako in charge. Na ukichagua mtu, unamchagua mtu manake sisi wote hatuwezi toshea bunge. Otherwise tungeenda huko si wote tu occupy tu represent. But because ni mtu mmoja pa constituency, tukamchagua, tukampa kura zetu. Yes. Wakati alifika bunge, tukimwambia chochote hatusikizi. Because yeye anasikiza ule ambaye anasema ni boss wake, ambaye ni mkubwa wa chama chake. Okay. But hakuchaguliwa na UDA. Alichaguliwa na watu wa Kabete. Mm-hmm. So, one of the things ambazo watu wanasema ama unauliza ni, je, muna call out ama mkumrecall kwa sababu alivote yes. Mm-hmm. Naweza sema hapo no. Lakini hiyo kuvote yes ili trigger hii movement ya kumuondoa. Na akatukumbusha ya kwamba amejenga magate nyingi za pesa nyingi kama 3-4 million kwa mashule ambapo hakuna accountability. Akatukumbusha kwamba he's the same guy ambaye amekuwa kirepaint mashule lakini ndani hakuna vitabu. Hakuna vyoo katika shule za Kabete. Watoto wanaenda hohehahe, hawana hata viatu, you know. So hiyo sio priority. Kuna mabasi zimenunuliwa kama Kibishiku Primary School. Unapata basi mbili mpya lakini saa hizi na rot hapo hivi kwa parking. Kwa nini? So hii kitu ya finance bill ndio imefanya tuseme by the way. Huu jamaa tumemwandikia messages, tumemwandikia emails, tumempigia hadi simu. Tukamwambia sisi watu wa Kabete tunaomba uangushe hiyo bill.
alikata kuyangusha. Mm. So we remembered all these other things. Mm. And we came in rows, na tukaungana, na tukaanza WhatsApp group. Ilija ikafika 1,000 people within the first 3 hours. Mm-mm. Tukafungua ya pili na ya tatu. So we have a conversation that is going on. Yeah. So si mtu mmoja, si watu wawili, ni watu wengi ambao wanasema ya kwamba this is the time to make our constitution work for us. So umesema watu wengi, so this is the view of the majority of constituents. So ukivyo kabete wanasema impunity ni mingi sana. Impunity ni mingi. Yes. And hiyo itakuwa proven. Yes. Wakati tutakuwa tumemaliza kuokota signatures, because that is the process mahali tuko sahi. Mm-hmm. Now my question is when it comes to awareness, are you sure that most constituents wanelewa nini na go down, especially when it comes to, you know, kucollect hizo ma signatures? Do you make them aware that tunataka kurikolum guys because of such and such and such a thing, ama mnasema tu wake up a signature? Yeah, well Kabete is unique. Vile tulifanya ni ya kwamba ile date ilikuwa 24th of June, ilikuwa ni occupy constituencies, na sisi tulichukua jukumu tukaenda tuka occupy constituency office ya member of National Assembly wa Kabete hapo Wangige. What we did is that we were very organized. Tulikuwa tumeongea na watu vizuri na kuambia kwamba sisi hatutaki violence. One is that hatuwezi taka kudamage zile documents ambazo tunahitaji kuprove ya kwamba huu jamaa amekuwa corrupt. Mm-hmm. So what we did is that we walked back there, we walked to the office, na tukawa tumemobilize watu, meaning tulikuwa tumeongea nao na wakasikiza na wakasema yes, we are part of this. Of course. Na tukarudisha unga ambaye amekuwa kipatia watu wa Kabete, especially our mothers and the old. Yeah? And the wale wako privileged. So wamekuwa kibribed na hii unga. And what we did is that we took it back, tukawambia sasa hatuna deni. So what we do now is to recall you. Because wait, where is it to bribe tena? Let's revisit that statement. Uh-huh. Nilikuwa mnarudisha unga yenye unasema alikuwa anatumia kubribe wase kufanya nini? Well, Githua wa Mashukuru amekuwa akienda round kupeana unga like many other MPs ambao wakuwa Kenya wamekuwa kifanya. But hiyo ni kitu ambayo imekuwa ikitukera sana, because hiyo ni misplaced priority. Yeah. Shida yetu sio unga. Shida yetu ni opportunities. That's true. Why don't you create opportunities ambazo watu wetu wataweza kujimudu na wataweza kufanya mambo ambayo itawaletea? So when you thrive on poverty, hiyo ni kitu ambayo unaweza ita ni insult. Hmm. Because unazoesha watu ya kwamba oh, nitakuja napatia unga. Na hiyo unga umenunua na pesa gani? Hmm. Ni pesa yetu. Mm-hmm. Ni pesa ambayo maybe imetoka kwa CDF. Mm-hmm. Ni pesa ambayo atakaa ni kwa mshahara yako. Mm-hmm. Bado ni mimi nimekulipa. Yeah. So what we've been doing is educating our people. Mm-hmm. And talking to ourselves and conversing and saying that ni vizuri tufuate katiba ya Kenya, because katiba ya Kenya ni strong sana. Yeah. Ni katiba ambayo iko pro people, lakini most people don't quite understand it, and ningehimiza watu waendelee kuisoma, because katiba ya Kenya 2010 is on the side of the people. Mm. So symbolically what we did with the unga ni ya kwamba tulinunua unga, tukaibeba, tukaipeleka kwenye ofisi ya CDF ambayo ni ofisi ya member of parliament wetu, na tukaipeana huko, tukamwambia ya kwamba hii ni unga ambayo umekuwa ukipatia mama zetu. That's right. Tumeirudisha kwako ili tuseme ya kwamba deni imeisha. Okay. Hatuna deni na wewe tena. Nduki, nikikuuliza, hebu kuna mali mingi ataka turudi nyuma kidogo. Cause kuna historia, kama tu tumeanza historia, ukasema hiyo historia Gen Z wanasema wako na slogan moja inaendelea, Ruto must go. Mm-hmm. Na ndio ifikanie, ndio iweze kufikania constitutionally jotu ade kwanja inji ya anarchy. Mm-hmm. Haina mielekeo. Mm-hmm. Tuna feel kuna njia ambayo inafuatwa na constitution. Mm-hmm. Ambayo itabidi tukisha chukua hizi signature. Mm-hmm. Tupatie MPs. Mm-hmm. Tupatie MPs. Yee. Wa ndio weze kupiti, kwa sababu lazima ipitishwe through the parliament. Ndio. Unanishika? Mm-hmm. Now here we are, tunataka ama kwanza ma MPs waende. Mm-hmm. So tumeanza kuchukua signatures za ma MP ambao ndio wanafaa kutusaidia. Mm-hmm. Kutoa ule prezo. Huyu. Mm-hmm. MP akitoka sahi, kitu ya kwanza itafanywa ni election itaitwa tena. Mm-hmm. Unanigate? Yeah. Ambapo already sahi hatuna IEBC. Mm-hmm. Kwa ground. Mm-hmm. For now. Amuone ni kama ina jeopardize iwo bigi zaidi ambao already ishaanza. Mm-hmm. In the next 3 years ma constituency mobs itajipata hazina leadership. Mm-hmm. Cause the government of the day vile tu imekaa haina nguvu. Mm-hmm. Ya kuita IEBC on board. Mm-hmm. Cause ma MP already mshawatoa. Mm-hmm. So itabidi tupatiane 3 years
ndio ifike 2027 ndio tuweze kuvote. Amoni na jeopardize story yote ile kila mtu amekuwa kifaitia. Bro, people are tired. People are tired. This is our country. Na hakuna wakati ambapo tuweza drive ama push this country towards anarchy. What we are saying is that we are following the constitution of Kenya. And by recalling MPs, vile tunasema ni ya kwamba, as we do that, one of the demands ukiangalia program ambayo ni ya Gen Z is that IEBC ikuwe constituted. Na hiyo ni kitu ambayo alilegeza, the word that you've used, ameanza kulegea, ameanza kufanya hivi. Vile tu aliangusha hiyo finance bill, akasema, you know, hata send the signature, is that IEBC ni lazima ikuwe constituted. Yes. In the meantime, what we are saying in Kabete, yeah, sisi ambao tumeanza hii mambo ya recall, yeah, ni ya kwamba kama IEBC haitakuwa, hii nchi iko na sheria na hatuwezi kuwa in a vacuum at all. Mm-hmm. Katiba yetu imezuia hiyo. So what we'll do, tutaenda kwa High Court, tupate interpretation ya koti, ituambie where the direction ambao tutafuata. Right. So there is no time ambao tutakuwa na vacuum yoyote. Mm-hmm. So the thing is that watu wasiogope kusema ya kwamba, oh, Kenya itasambaratika and everything like that. No, the thing is, serikali nyingi ambazo zimekuwa ni serikali za imla, ama dictatorship in the world, kuna zile ambazo zimetoka out of power. Mugabe alitoka out of power, you know, hakukuwa na vacuum. So even here, hiyo ikifanyika, president asema, okay, nimewasikia. Kama vile niliwasikia na mambo ya finance bill, sasa nimewasikia. I, Samuel Ruto, have resigned. That will be the best thing about tutasikia in our world. I actually don't think tunezafika yo level, to be honest. But ukiangalia sasa, taking it back to the ground, vile wasewe wameanza kurecall MPs, I think that's a good start. That's a good move. However, there's some people who are saying, okay, fine, what is the process? Sasa sisi tunataka kuanza hiyo maneno. Now, what does this law say about recalling a member of parliament? The Elections Act stipulates that a member of parliament can only be recalled at least 2 years after being elected and not less than 1 year, which is about 12 months, before the next general elections. The petition for the recall cannot be filed more than once during the term of the targeted MP. Now, who should petition for a recall? While it may be easy for anyone to want to file such a petition, those who unsuccessfully contested the election which the MP they are seeking the recall won are barred from doing so, as the law considers them as not eligible directly ama indirectly. Now, the petition must be filed with the IEBC in writing by a voter in the constituency ama county in which the recall is sought. The said voter must have been registered to vote in the election preceding the recall. Another question is, what is the process of filing a petition? Now, section 45 and 46 of the Elections Act requires that those seeking to recall an MP get the support of at least 30% registered voters in the constituency, in addition to 15% in every ward. Both the petitioner and the IEBC each have 30 days to collect the support list and verify it respectively. Within 15 days after verification, the commission must issue a notice of recall to the relevant speaker. IEBC thereafter is required within 90 days by law to conduct a recall election, which shall be decided by a simple majority. However, pia wanasema, the election can only be valid if at least 50% of the registered voters in the affected county ama constituency vote to recall. If the petition survives, the IEBC shall conduct a by-election and the recalled MP is free to participate in the by-election. Now, what are the grounds for a recall petition? Wanasema, the constitution provision on recall expects that a recall petition can be based on any aspect of leadership and integrity under chapter 6, ama generally on objective grounds of voters' loss of confidence and trust with their elected representatives. I believe that is what you are actually saying. Alafu, the three grounds in which electorates in a county ama constituency have a right to recall their respective include, number one, a violation of provisions of chapter 6 of the constitution, number 2, mismanagement of public resources, and number 3, if one is convicted under the Elections Act. Sasa, let's take a short break. I love to read more vibes. Remember, we're hanging out with Ndungi Githuku. He's a human rights defender and of course a politician. It's all about why Kabete MP anakuwa recalled by the constituents uko hivyo Kabete. Sasa, I've got some culture, humble African. Alafu, tukirudi, of course, we'll further this conversation. So don't move, eh? It's 8:30. Nobody can stop reggae. This is the Modern Vibes on Vibes Radio.
Humble African by Culture. 104.5 FM Radio. Hashtag Morning Vibes with Kevin. Kevo Badman. Yeah, yeah, yeah. Guys, it's all about why Kabete MP is being recalled by their constituents. We're talking to the one and only Ndungi Githuku, is a human rights defender, politician, and of course an award-winning actor. It's all about the reasons for recalling the Kabete MP. Yo, tunaenda kucheza pia mangoma zake in a bit, right? You don't want to miss out on that. Ni msani. Norma sana, bro. Yo, feel the marshals part. Yeah, feel the marshal. I like that. Yeah. So, brother Ndungi. So what's the strategy ya kukolekti hizi signatures? Maybe you can take us through the process. Well, mahali ambapo tumeanzia is that tuli come together na tukakuwa na hiyo common purpose. Tukasema ya kwamba tumebakisha maybe a few weeks ndiyo hiyo kitu ya recall kwenye katiba imachue like 2 years after mtu amekuwa elected. Mm-hmm. So what we said is that tutaanza kukolekt signatures in preparation for wakati ambapo August ikifika, tutakuwa already tuko na hizi signatures. Mm-hmm. So we are targeting about 30,000 signatures. That's right. Tuko 98,000 registered voters in Kabete. Correct. So inahitajika percentage ya 30% ya voters ambao ko registered. So what we did on the 30th is that tulikaribishwa at one of the churches in Kabete, actually specifically Kumumuto. And what we did is that tulielimisha watu, tukawaeleza this is the process ambayo tunafikiria tunaweza fanya. Nice. And we were surprised because huko ndio tulilaunch mambo ya collection and signatures. This is the same place ambayo politicians especially huyu wetu amekuwa kija alafu ana bribe watu right inside church. We've been watching, we've been seeing this, lakini tunanyamaza tu. Ana flaunt pesa, anatoa tu pesa, you know, anakuambia wewe kuja, wewe you are my friend, come, anakupatia 10k inside church. But it's the same church ambayo ime turn around ikasema we want to be on the side of the people. So that is a plus. Right. So what we're doing is that after tuli educate watu, in fact, like I would say, nisi exaggerate, 80% of the congregation, both morning service na Gikuyu service, okay, walikuja na wakasign hizi forms. Hao ndio walikuwa watu wa kwanza. And that's where now we got the morale. Signature za kwanza zilikuwa zao. Zilikuwa ni zao. Okay. Na hapo ndio tulipata morale, tukasema wow, it seems like a ground inasema hivi. You know, ina iko na sisi. It's like what we are saying, pia wao ni kukosa, walikuwa wamekosa njia ya kujiexpress. So what we've been doing, we've been working with the religious centers and they are quite responsive right now. Tulikuwa tumeongea juu ya Occupy Church. In fact, that day 30th tulikuwa kwa hiyo program. Okay. Ya Gen Z bado ya Occupy Church. So the way we occupy church ni kwa hiyo design. So how you collect these signatures ni kuongea na watu. And word is spread sasa kama bushfire. And people are actually calling and asking, mimi niko mali fulani, nita sign wapi? And so what we've done, tuko na volunteers all over the constituency. We have 5 wards in Kabete. And so in those wards tuko na volunteers ambao wamejitokeza. Na wao wamesema, you know, watatusaidia kuenda to homes and to shopping centers na marketplaces. And that is where people are collecting signatures even as we speak. And I'm assuming so far this ni kama 8,000 signatures. Wow, wow, very impressive. So and I'm assuming this is a Gen Z led initiative. It is a Gen Z led initiative. Hata kama si Gen Z, we have Gen Z lawyers. Actually, the LSK chairman wa Kikuyu and Kabete. You know, Kikuyu and Kabete are twins. Tulikuwaga Kikuyu constituency the time of the great Muite, Paul Muite. Can you imagine actually to me follow from the grace of the great Paul Muite to Gidua Mameshukuru. Wow. And that is what is shocking us. Yeah. And so what we've done is that Njoroge Mwaura, who is a chairman of LSK Kikuyu and Kabete, is one of the people ambao wana lead the legal front. Okay. Na tuko na Mugure Kinuthia. She is also a Gen Z lawyer. Ah, fantastic. You know? So we have a nice ring of very brilliant minds. Now, when it comes to the verification process, ndo sasa mwavoid any obstacles huko mbele, for example, foreign signatories. Yeah. What are you doing to ensure hizo vitu zifanyike? The first thing tunafanya is that when you gawanya yourselves in a ward, then munajigawanya again kwa village. For example, Kabete ward, ambayo iko ndani ya Kabete constituency. Inakuwa ni Kabete Kabete. Nika New York, New York, you know. Yeah, it's a nice place, you know. Kabete, na mtembe. Kabete's dope, bro. There's a time I lived there. You did. Yeah, it's a suburbs. Kuna ulitoka, man. Bro, kuna mbrasta wangu wa shigi huko. Mbobo shanti mwingine, hapo itangwa priest, hapo itangwa priest Ari. Oh, priest Ari, yes, I know. Sindio? Yeah, the Jamaican. Mjomeka, yes. Hiyo ndiyo place ambayo, actually.
imelea warasta wengi sana. Yeah, serious sana. Yeah, the village of Mimuto. Kabete hapa kabete hizo. Yeah. Sasa sisi tukoloa kabete. Mm-hmm. So nice, nice. Kabete for example, tumegawanya ama ma volunteers wamejitokeza from different villages. Ah. I am born and raised in Mimuto. Mm. There is a place called Kibishiku. There is a place called Kingero. Okay. There is a place called Kanyongo. So huko unapata ya kwamba hata wanajuana. Ah. Unajua ya kwamba huyu anasign ni mtu actually tulikuwa na yeye kwa line. Okay. So but tunawahimiza sana if actually wewe ni mtu wa Westlands because some of our voters juu tuko proximity sana karibu na Westie. Tunawaambia you know if you're from there you know don't sign. Yeah. Otherwise itaharibika tu, but he said he manishi because you found one signature ambayo ni mbaya and I'm sure we'll find a few. Mm. And that's why we are targeting 30,000. Mm. Because zingine zitakuwa zimeharibika, but from the onset tunaambia mtu tafadhali just make sure that umepata your ID proper, jina proper and everything. Yes. But now with our lawyers, our Gen Z lawyers, these kids are just amazing. Already washaandika barua kama vile sheria inahitaji kwa IEBC. Mm. You know IEBC ndio hakuna commissioners lakini kuna secretariat ambaye anaendelea. Yeah, but still functional. It's still functional. Yes, watu wanaenda huko kazi office daily. So what they have applied for ni the official register. Ah. Ya IEBC ya watu wa Kabete constituency. Very interesting. So what will happen is that the donkey wakitakuja wakati sasa tunazi tandaza sasa na kuangalia kuna verify huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni verified ETC. Good. So kuna kazi mingi sana ambayo imebaki ya kufanya. Mm. But man, wale watu ambao wamejivolunteer, the youth ambao wamejivolunteer, the Gen Z ambao wamejivolunteer, ni amazing. Na inanifanya ni enjoy because it's like they are not just shouting Ruto must go out. Yeah. There they actually putting their hands on the deck and yeah, that's what's happening right you know now. Definitely watu wa Kabete wana deserve better leadership. Oh, for sure. When it comes to sasa hii process, unajua kuna mtu anaweza kaa huko nyuma sema hiyo kitu mazio ni political interference. Mm-hmm. We know very well that there's some hands that are involved. Uh-huh. Now what's being done to ensure that watu wa Kabete, the constituents, mm-hmm, the Gen Z, like you said, the old, the young, mm-hmm, kila mtu, mm-hmm, atapata bao the right leadership. Mm-hmm. Yeah, what is being done by you guys? I think the first thing is that bad kwa hii process, one of the things tumesema ni ya kwamba hakuna mtu yuko behind us. Hakuna mtu amekuja katu sponsor akasema ya kwamba oh, you guys, you know, do this so that now apitie uko, yeah, atumie hiyo jina, alafu akuje avai. In fact, one of the discussions tuko nayo ni kusema ya kwamba this time round yule mtu ambaye atakuja kusema mimi naomba kura zenu, huyo tutamreject. Eh? Tunataka mtu ambaye sisi tutasema you, Kevo Badman, ama wewe Matara, tunaona nyinyi mnaweza vai. Okay. So we want to put you in a panel. Yeah. Alafu tuulize maswali. Tuone kama wewe ni mtu yenu. So already tumeku shortlist. Yeah. And then after that tunakuja sasa tunaanza kuuliza maswali. Wow. We get in charge. So one of the things ambazo another thing tumeulizwa ni are you getting money for these and stuff. Sisi tumesema hatutaki do. Mm-hmm. Because we have to change this narrative. Mm. Already kuna watu wamekuja wakijaribu kusema oh, you know, I can anonymously changa some money and we are very cautious about that. Tunasema ya kwamba for now we don't need any money. Mm. Because when I'm in Mimuto or you're in Gathega or you're in Nyadhuna ward, what you need for your neighborhood ni forms kama ngapi? Tuseme 100. Hiyo ni so, my friend. Yeah. Ni so ama so mbili. Hata ikiwa so tano. Mm. So if you hauna, what we are doing, tunachanga sisi wenyewe. Tunasema mahali fulani, we need signatures. There is somebody who called me last night. She is a Gen Z. Okay. Akaniambia where I work, naeza fanya copies. Mm. Rim, unataka rim ngapi? Can you believe it? So tunaenda kwa hiyo spirit, yeah, ya kwanza kuondoa mambo na kasumba, ya mambo ya pesa. Mm. Because hiyo ndio imetuleta mahali tuko. Mm. That is why we are protesting. Mm-hmm. We are protest because opulence ambayo tumeona watu wakiwa nayo, hiyo ndio narrative tunataka kuchange. Mm. That we can live harmoniously and we can all live equally because tumeondoa corruption. That's corruption right. Ndio imefanya kazi zipotee. Corruption right. Imefanya watu wakose opportunities. Corruption imefanya vijana wanaanza kutaka kwenda Dubai. Correct. Wanataka kwenda kufanya slavery. Correct. In Saudi. And this is very sad, you know. So what we are doing with this process ni kusema ya kwamba we are not propping up anybody, mm-hmm, ambaye atakuja sasa kushine, mm-hmm, na kusema ya kwamba oh, you see, niliwasaidia kuondoa Gidhua. So I am the one. Mm. Oh, if you, kama uko kwa hiyo boat, we uko interested. We uko interested. Uko, mimi. Na hiyo kiti. Mimi. Okay. Let me know you're in the MCA. Because I know in the previous election, we spoke about a lot.
nili run for MCA. Uh-huh. Na mimi nilitafuta chama ambayo niliza run nayo nikakosa. Okay. Because zile chama ambazo zote niliona hizi ni chama corrupt. So what I did, nilivai kama independent candidate. Yeah. Na nikaenda kwa watu na nikachukua signatures almost the same way ambao tunachukua, na hizo zilikuwa ngumu zaidi because ulikuwa unakuwa required lazima ukue mpaka na photocopy ya ID ya huyo mtu ambaye amekusainia. You know, mtu kukupatia privacy document yake na nini kila kitu ni very hard, so they made it really hard, but at the same time tulienda and people came utuka join pamoja, so me I was a candidate of the people, you get, and so is the people who funded me, is the people who took me around, is the people who gave me vehicles za kuzunguka na kila kitu. Yeah. But the wave ambayo ilikuwa ni yellow fever ilikamu. Na mimi nikatosheka tu nikasema, all right, that's the decision kama of the people. Kama hivyo ndio wameona hivyo. Yeah, even though sahi wana knock. Naje, kunajua MC Kushi. MC Kushi. Eric. Huh? Sijia aitwa Kushi. Kushi, who's that? Na then huko kwenyu. Ana differ sana na vitu mingi unasema hapa hivi. But natukila mtu na opinion yake. Yeah. Anasema, first, usao kuambia watu unataka hiyo kiti. Finally, your ambition to run for the seat. Also tell them you are an Azimio leader pale mtaani. Alafu kuna hiyo amenibamba ati kuna constituents ambazo zilicall Muhesh mwenyewe zikamwambia a vote yes. Na utai kuzisema. Alafu ya anasema hapo ukisema hiyo suri watu lirudisha maunga. Analia na pia usahau kuambia mulina kwa kina mheshimiwa kwa wazazi wake na mkaribu boma. These allegations correct. These allegations. Ni ya mwisho. One. Wacha ni kuambia. One. Sijui mheshimiwa ambaye anaitwa Kushi. But kila mtu wako na you know opinion yake. Huyu ni mtu ambaye ni supporter wa clearly you can tell wa mheshimiwa wake. Okay. All right, yule ambaye tunataka kumngoa kwenye mamlaka. Right. So pia yeye aheshimu ya kwamba mimi nina opinion yangu na kuna watu ambao kuna opinion zao. Of course. Opinion yetu inasema ya kwamba tuta collect signatures na zikitosha kwa mujibu wa katiba, Wow. process inaendelea. As simple as that. Get it? Yeah. So hii kubishana up and down, actually I don't like and I don't do it. Mimi siyo Azimio leader. All right? Mimi nilisimama kama an independent candidate. Na kama ningekuwa Azimio leader, si ningesimama na Azimio. And again, let me say this very clearly to Kushi and others ambao wanafikiria kama yeye. What is wrong mtu kukua kwa Azimio? That's actually true. Is it wrong? It's not a There's crime. Nothing wrong with being in Azimio. Yeah, yeah. Let me tell you, I participated in the fight for multipartism. Na hiyo ndiyo wakati tulikuwa pale hivi, Freedom Corner, fighting for the release of political prisoners. Na hiyo struggle ikakuja, ikashikana na the struggle for multipartism. Yeah. Why we were fighting for multipartism is so that tukue na vyama vingi via kisiasa. Absolutely. Na saa hii tuko nazo. So yeah. I'm proud that Kenya now is a multi-party state. Yeah. Tulikuwa tunaishi under one state. So kila mtu akona choice ya kuchagua. Yeah, ukitaka kuchagua chama, I think hata sijui ni ngapi, there are so many parties here. So if you hate Azimio, it's okay. Lakini mimi si leader wa Azimio. You can check on the records. Na kama ungetaka nikuwe member wa UDA, then too bad, siezi. Because I don't believe in the ideals ambazo wako nazo, ambazo walitupatia wakati wa elections. Campaign. What was the other question? I want to answer all of them. Ana hiyo kwenda kuharibu kwa hao. Okay, hao ya mzazi. Listen. Maandamano ambayo tulipanga. Right. Ilikuwa ni maandamano ya amani sana. Na ukiangalia what happened in other places like constituency ya Dagoretti South. Hiyo ni ya KJ. Na KJ ni best yangu. KJ tulikuwa tunashoot hizo vitu zake. Mimi pia ni filmmaker, you know. Tulikuwa tunashoot ukiwa Big Ideas Productions. Lakini what happened kwa constituency ya KJ tuliona kwa media, tuliona kwa social media, tuliona ofisi kichomeka. The following day after the 24th March ama March ambayo tulifanya Wangige, na hakuna kitu ambayo ilidamejiwa kwa hiyo ofisi, is that the following day kulikuwa na maandamano in Kikuyu constituency kwa member of National Assembly Kimani Ichung'wa. I remember that talk. What happened? Ofisi zilichomwa. Okay, so what is talking about that kuna watu walienda kwa mama ya Muhesh Gishu. Hata sijui anaishi wapi. Neither here nor there. Mashukuru. But I guess you shouldn't dwell. So that is an allegation that is false. And actually, naweza sema, you know, it would be nice hata ukitoka na evidence useme hii ndio ilikuwa damage. All I heard is that there are some Gen Z's
ambao walipeleka unga kwa mama ya this guy but I can't prove it as well. All mizikuwa tulimalizia okay. Maandamano yetu wangige but let me ask you moving forward ukicheki izima all these things that you've said you are accusing the MP of doing izima how can I even call them the crimes he has committed, the crimes yes let me put it like that you know kuna mtu anaweza sema hizi shida zote zilikuwa uko before hata kwa MP. I mean it's just been 2 years. Yes. Surely. Mm-hmm. I mean aren't you being unfair to the mheshimiwa? Si apewe time afanye mambo yake. Wacha kuambia about huyu mheshimiwa. Nimekuambia sio 2 years. Hii ni term yake ya pili. Oh. Kwa hivyo tunaongea juu ya miaka 7. Okay? Na ni kweli utaweza kuwa ndio umeinherit kitu ambayo ilikuwa ime you know damaged constituency, unapata ya kwamba shule ziko mbaya na everything, lakini what have you done to improve? That's true, and that's what we are asking. What have you done to improve isipokuwa tu kufanya facelift ya mashule zetu za Kabete? That's right, because ukiangalia kwa face value unaona ndio shule inakaa smart, lakini ndani it's horrible. Man, it's horrible. Yeah. Another thing, what we complain sana, especially I would say this Kibiko Primary School. Hiyo iko hapa tu Gadhiga. Mm-hmm. Okay? Is that gate ambayo ilikuwa kwa hiyo shule ilikam ikatolewa. Mm-hmm. Alafu ikakuja ikareplaceiwa na gate ingine. And people are asking why. Na hii gate ambayo ilireplaceiwa ile iko current right now. Mm-hmm. Unaona hii lori ambayo inaingiaga le maybe kuleta books ama kuleta nini haiwezi toshea. The contractor ambaye amekuwa akifanya hizi mambo za gates anajulikana. Ni mmoja. How come only one guy has been taking all these contracts? Okay. So these are some of the grounds ambayo tuna lay za kuenda ku recall huyu jamaa. So ni facts ambazo tuko nazo. Yeah. And I'll tell you the last one. Kuna Dongoro Primary School. The alumni wa hiyo shule, people who I know, walichanga do wakatoa maybe about 200k, wakasema tunaeka gate ya shule yetu. This guy came, akatoa hiyo gate, akaenda nayo. In fact, aliriplace na gate lower quality kuliko ile ilikuwa. Na bei ambayo tuliona alikuwa amekana ilikuwa ni 3 million. Tunataka kujua gate ya 3 million kwa hii iko how? Right, so we asking the hard questions. And that's why they'll come back hitting very hard, of course. Because we asking the hard questions. That's right. And finally kwa hiyo mambo ya corruption atuelewi is that the guys ambao wanakuja kupewa hiyo job ya kufix na nini hakuna mtu hata moja tunajua. We don't know where they come from. Oh, so you think the foreigners? Yeah, we think so. Kuna vijana mtaani. Kuna vijana mtaani wanafanya kwa hiyo job. Yeah. But vijana mtaani wewe unataka kuja unawapatia so mbili. Handouts. And these are things tuko na picture. Tuko na video. So you think you have enough grounds? Yeah, We have enough grounds. Yeah. Valid grounds. Yeah, valid grounds. Na hizi grounds ni grounds ambazo mimi naweza counter. Please counter too. So that for clarification purposes. Clarification. Yeah. You see what we've done? Tumefanya hii document ikuwe public. Mm. Na hii document what we are saying is that mheshimiwa okay wacha nimpatie hiyo for now. Mheshimiwa. You know who is ufai kuitwa mheshimiwa kama huheshimu watu. It's true. Vile tu mheshimiwa na kujua heshima. Na huko excellent. Yeah, so you know but for now wacha niseme. Actually we said we're not going to be using that name kwa hiyo. You guys said that. Mimi na ina ndo mheshimiwa. Hiyo jina tumeresist hiyo jina. Okay, skia. Yes. Number one, na hizi grounds, nitazisoma because tumeziandika. Na wanasikiza. Yes, na wanasikiza. Na ningetaka watu wakabete kwanza. Warespond, waseme kaa ni kweli kasi. MC Kushi. MC Kushi, here we go. One, Wamashukuru has failed to voice the voice of the people of Kabete as instructed. Wakati ambapo tulisema, uende uvote no kwa finance bill. Na instead akaenda akavote yes. Number 2, his inactivity in parliament iko very loud, whereby other than swearing in or voting yes and no, he has never said a word in parliament. Hey. Could you ni prove wrong? Wow. Number 3, he has misunderstood the priorities of the people of Kabete, whereby
For instance, he buys buses for schools which are not able to maintain. Right. Ama shule haziwezi maintain. Uh-huh. And so those buses zina rot kwa parking lot. Mm-hmm. Alright? Tuko na shida zingine kwa shule kama hizo, kama lack of teachers. Mm-hmm. Abolition blocks. Mm-hmm. Ukienda kwa choo za hizi shule ni pathetic. Classes ni mbaya, ndani. Inje ziko na rangi. Mm. We don't have laboratories. That's right. Hakuna shule mimi najui iko na library. Mm. Kabete. Oh, no. Hakuna iko na library. Au serious. Mimi nionyeshe. Kwa Mwite. Ambia kusha. Msomi. Msomi. Wameangusha Mwite. Wameangusha Mzalendo. Very sad. Huh? Yeah, very sad. Hakuna libraries, hakuna kitchens. Na hii itakuwa interesting. Hakuna halls na hakuna fences. Yeah. Lakini unasikia hakuna fences but kuna Kuna gate. So gate, Hakuna fence, but kuna. There are schools. That's hilarious. Buda, umenibamba. Ujama pia ni hilarious. Yeah. Number four. Yeah. He has grossly shown his disdain for the people of Kabete, as it is alleged that he took his members of staff, as well as primary school head teachers, in Kabete constituencies on an all expenses paid to trip to Dubai. Hey, sorry. I'm a graduate. Mombasa. Exactly. Dubai. Why we are shocked? Because hata ungefikiria Mombasa. Hata hiyo Mombasa tungezusha. But I'm telling you about Dubai. Yeah, that's crazy. Whereby these persons were given hefty out of pocket allowances. Yeah. All this was courtesy of the Kabete constituency CDF allocation. Tunataka kuona hizo receipt. How many do you have left? Ah, niko na tatu. Well, okay, so you know what? Let's just play one more song. Maze alafu tumalize. Wanda kuchezele wimbo wa mapambano. Field Marshal. Field Marshal. What inspired you to do this one? Ah, this was inspired actually back in the day. Niko na ile feel ya South African struggle. Nice. Lakini lyrics tumeeka ni za Kenya. All through. Inaongelea struggles zenye zimekuwa zikipita since 92. It's relevant to what's going on right now. It's relevant to now. Wow. Wangari akichapo kuongopa Timon Njoya akipigwa huko. Njoya akichapo, I was there in one of the instances. Do you think tunaendea like kina Mon Njoya kwa hizo makanisa saa hizi? Tunahitaji Mon Njoyas, watu wa kanisa mkeni. The Gen Z's are waiting for you. They are calling, they are crying for you. Let's have a listen. We're running out of time. Alafu we'll wrap up in about 5 minutes with the next talk. Tendekazi. Vibes Radio, the soundtrack of the revolution. This is the Modern Vibes on Vibes Radio. Talking into a wimbo wa mapambano, we're loving it. Of course, done by the one and only Ndungi Githuku, is a human rights defender, an award-winning actor and director of movies out there. And of course, today we're talking about, and he's also a politician. Mm. We're also talking about the reasons for recalling Kabete MP. Why Kabete MP, maze, wanam recalled by the constituents ukwevo Kabete. Now, at about 10 minutes after 9, kabla tuinge kwa conversation, I just want to remind you that uneza jijenga mazena dofiti, kunapo hivyo shopping vouchers, we're talking about airtime, we're talking about rent money. Mm. Yeah. Now the only thing unafaa kufanya ni grab your phone, alafu dial *220#, and just like that, utapata hapo hivyo mapot. Yes, pot sita. Now, pick any pot. One thing I can guarantee you is any pot yote unaenda kupick up any number that you pick, kuna gift tamp up hivyo. And then once you've done that, pick Vibes Radio. The next step is picking Vibes Radio, which is at number 7. Alafu cheza kama wewe. And believe you me, guys are winning 24/7, 365. This is your chance. Mazome kukidu. Mekuki work hard for the longest time ever. We're going through so much. Yani, najua sa zingine unashanga gaya. What will I do for my mother? Mm-hmm. Yeah. What will I do for my father? Mm-hmm. Yeah. Now, this is a chance, Buddha. Yeah. Which is a mazo was surprised naki shop. Yo. Yeah, as we keep it moving. Yeah, man. And Ndungi Githuku, your track, mm-hmm. Wimbo wa Mapambano. Nam. When did you do it? Kwa sababu your video ni deadly kabisa. Wow, thank you. Your video ni asai. Your video ni latest. Mm-hmm. Talk about it real quick in about a minute. Yeah, in a minute. I'll say that this song was written by activists in the 1992 Freedom Corner struggle. Mm-hmm. Na iliongozwa na mtu alikuwa anaitwa Mwalimu Kangara wa Njambi, who is also a great painter. Uh-huh. Na hiyo song tumekuwa tukiimba nayo ama tukitembea nayo kwa hizi struggles zote including ya katiba. Yes. Lakini hatujai shoot video. Mm-hmm. You know what? Ile Thursday tulikuwa mtaani pale hivi Gen Z wamesema hey tuko street leo tuna occupy street. Yeah. That's the time tuli shoot. Yes. Na hii I think ilikuwa ni time yake.
because we didn't have any other inspiration. Exactly. Yeah, video before. Mm-hmm. Sometimes people rush for videos, yeah. Lakini hii ilijipa tu. Yeah. And so imeshikanisha struggle ya before, yes, 30 years, na ya sahi. Yeah. So the song is old, but the message is current. You know, it's in a relate. It's funny, kuna deli likuwa nasikia Mama Aida Odinga likuwa nasema, the more things change, the more they stay the same. Mm-hmm. You know, shida zenye mulipigania. It's almost as if you're still fighting for the same. Bano wano napigania this. Yeah, man. Wow. Whoever is the fighter to win ingi? Tuna win ingi. Okay. Let me say, na yoni muhimu sana. Uh-huh. Kwa tuna win. Mm-hmm. Unaona kama yoni ilianza na Freedom Corner. Mm-hmm. Hata tuanze tuna maumau. Yeah. Tuli win. Tukapata freedom. Yeah. Independence. Lakini ikaibiwa na wale colonialists. Yes. Lakini tuka struggle. Watu wakakufa along the way. Pio Gama Pinto, 1966, tukakua na Mboya, J.M. Kariuki, wakakufa along the way. Yeah. So many people, great people. Mm. Lakini, wakati ya mapo tulikam nao 91, na tukapiga hiyo struggle ya freedom, ya political prisoners, wakariliziwa, that's again. Multipartisan, tukapigania. Tukawin, that's again. Let us never forget our gains to 2010 tulipata katiba ya Kenya na ndio hii tunatumia watu wa Kabete ku recall MP wetu. Absolutely. Wa Kabete. Mm-hmm. So let's never forget the gains because if we do then zitakuwa eroded. But once unakumbuka tuliwin inamaanisha tutazigada. Absolutely. Na sasa kama hivi tunasema about ni relate hiyo na Kabete, if we recall huyu MP successfully, which we believe we will, it means that hatutawai weka mwingine kama yeye. Tutaweka watu ambao ni watu wa integrity. Maybe you can give us the other you know accusations ama niseme nini. Actually nita because I had already talked about Gates. Yes. Na the crimes that he purportedly committed. Yeah nitaenda tu niruke 6 niende 7. Uh-huh. The 2021-22 auditors general report ambao tuko nayo raised some serious audit queries on the sustainability of some of the projects being undertaken using the NGCDF monies in Kabete. Sasa huyo si mimi, na siyo sisi, huyo ni Auditor General wa Kenya. We? So MC whoever mazee ongea na huyo Auditor General. Kushi. Kushi, ongea na we ni mtu wa nguvu by the way. I respect Kushi anasema na apipia ye chance kama hapa, aseme vitu MP wa Kabete amefanya. In fact, me I would suggest. Yeah. Invite the MP for Kabete. Yeah, Akuja. That's even better. Yeah. That's better. Please. Yeah. In fact, on behalf of Vibes Radio, like that. Invite Ukuje kama MP wa Kabete. Eh, ujitwe kwa hii noma. Ujitwe kwa hii ngori. Number 8 ambayo ni ya mwisho, bro. Yes. He is on record inciting members against a constituent who suffered actual bodily harm as a result thereby. Huyu ni mtu ambaye najua alichapwa. Yeah. Na alichapwa juu ya kuuliza maswali. Hizi maswali ambazo tunauliza. In Kabete, in the history of Kabete, hiyo ambayo ilikuwa na watu kama Gatuota, ilikuwa na Charles Jonjo, ilikuwa na Paul Muite. Okay? Hatujaiona goons ever in Kabete. This is the first time tunaanza kuona goons. An MP na kwa on video ameshika microphone anasema enda uchape huyu jamaa. What? Na huyu jamaa kaenda na kaletwa na kachapo. Evidence iko. Hey, tuone. Mlete hapa tuone, you know. Oh, ai, how can we degenerate like that, man? This 2024. Yeah. Now, don't do that. Kama we agree na opinion yangu, it is okay. We don't have to fight Kushe. We don't have to get physical. We don't have kukosana juu ya opinion ambazo ni tofauti. Yeah. This is the kind of politics ambazo tunataka. Let's put human beings away from this and Kenya. Now let me ask you, what do you expect now moving forward with regards to other constituencies out there? Yes. Do you think Kenyans will now follow suit based on what mumeanza kufanya sahi, watu wataanza ku follow through process ya kurecall the MPs for doing maybe a shoddy work, our engage kwa parliament, wanafanya mambo ya, a lot of malpractices. I mean, really? Na tuliko tumoko ubonge on behalf. Ubonge unanyamaza. How dare you? Na niki tunasema next year, wata chagwe my MCKA mimi, unashika? Ki mouthing huko. Yeah, unekana. Yo, Kevin, shut up. Yo, No. I have a mother, I have opinion. So, I got one reason. So, do you think Kenya's going to follow suit from other regions? Fellow Kenyans, mimi nawaambia kwamba, for you kujitoa kwenye minyororo hii ambayo tumejiweka ya kuwa na wana siasa ama wabunge ambao hakufanyi kazi, please be inspired by Kabete. The more we recall, the better the parliament will be, because tukitoa 100 recall about 100 MPs
or members of National Assembly. Inamaanisha tutawarudisha na watu independent minded. Absolutely. Ambao wamechaguliwa na watu this time bila mambo ya pesa. Mm. Because uki chagua mtu kwa sababu ya pesa, mm, inamaanisha utaeka any kind of garagari in there. Mm. And that is what we are seeing. Absolutely. With the current parliament ambao tuko nayo. Absolutely. He's, I think, has been voted to be the worst parliament ever. Correct. Ambao haina quality, correct, ya watu. Parliament ya na wale ambao wako na quality, mm, wamemezwa na hao wengine ambao who vote two bills za kufinyilia bila kusoma because they don't read. Mm. Wana vote kwa sababu ni chama imesema, mm, wafanya hivyo. So, fellow Kenyans, hii ni wakati wenu. This is the time for us to make the constitution of Kenya work for us. And if you don't do that, bas, mutaendelea tu kukaa hapo, na mutaendelea kufinywa, na mutaendelea kublame, you know? Thank you so much. And other things. So, yeah, signing out, I would just say, tulibraibiwa na 2 million, mm-hmm, hii timi yetu, mm-hmm, na tulikataa hiyo pesa. Wow. I'm just saying that there is no way uneza bribe watu, mm, ati ndio uendelee kutufinyilia. Mm. What we are doing is changing the narrative. Tulifanya calculations na team. Mm. Tukasema 98,000 voters. Okay. 2 million. Mm-hmm. Because sio mimi napewa. Yeah. Mimi na equate na nikiuza watu, nimeuza watu wangapi? 98,000 registered. Hata sijesabu, yeah, wale wengine. Mm. Ina, tukafanya calculation. 2 million divided by 98,000 votes. Mm. Ni 20 bob per person. Come on. Yesu aliuzwa 30 bob. 30 bob. Huu jamaa anatuuza 20 bob. So mi nauliza aje. 10 bob anapeleka wapi? 2,000 years ago. 2,000 years ago. Yeah. Uyo msi alikuwa anauza Yesu. Sijiki Judas. Iscariot. Ras Judas. Huyo msi alitoa 30 bob. Yeah. Na sasa huyu amepunguza bei ya binadamu. Yeah, man. Sasa natubraibu na 20 shillings per person. Exactly. So what we've said is that no, hatutaki do zako, you know, this time hii mambo ime change, the narrative has changed, the ground ime change, hatutaki mambo ya pesa, and all over Kenya, please, wacha tusifanye mambo ya pesa ituongoze, because wacha wabaki na pesa zao, na sisi tubaki na dignity yetu, na hivo tu ndio Kenya, itasimama imara. Thank you so much. The one and only Ndungi Githuku, human rights defender, politician, and of course an award-winning actor. Imekua about why Kabete MP is being recalled by the constituents. Mm-hmm. Good stuff, my brother. Thank you. Thank you for having me. Nashukuru. Yeah. Thank you for listening. Ambawa konyumbani and kazini na shugulini zanu. Right. Vibes Radio. Good stuff. Oh, nafaku wongo radio. All right, when we come back, it's all about the breakfast kickoff with Jay Marwa, Badman, and myself. Matara, Tony Kazi, I've got some Richie Spice. The world is a cycle. 104.5 FM, Nairobi, Pan Vibes Radio.